Kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, mtazamaji, siku ya leo amezungumza mambo mengi kuhusu William Samoei Ruto, lakini pia kuhusu serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, moja kati ya vitu ambazo Raila Amolo Odinga amezungumza siku ya leo, nadhani unaona hapo kwa post hii ambayo iko hapo kwa screen, Raila Odinga anasema kwamba yeye ni mtu ambaye ana subira sana. Na mtazamaji, Raila Odinga kulingana na hii ujumbe ambao ameutoa siku ya leo, anasema kwamba waizi ama wakora ambao walimuibia kura wajue siku zao bado zinahesabiwa, na sikifika 40 basi watakuja kujua kitu ambacho watakuja kukifanya, kitu ambacho hajaweza kusema atakuja kufanya nini. Na hatujui Raila Odinga anafanya nini ama anachunguza nini, lakini tunaomba kwamba kutakuwa na shida yoyote, na tunaomba kwamba kila kitu itakuwa iko sawa na Raila Odinga. Sasa watu wengi wanasema kwamba ameanza rasmi kazi yake kama opposition leader, lakini mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section. Unadhani kwamba Raila Odinga anapanga kufanya nini ama anapanga kusimama tena katika mwaka wa 2027? Kwa sababu hajaweza kusema nini ambacho anakipanga, lakini amesema siku ikifika tutakuja kujua. Mimi najulikana kama Jetan, na hii ni Jetan Media.